Shalom. Kichwa cha somo ni nani atakaa patakatifu pa Mungu? Inatoka katika Zaburi 15. Tasoma kama ifuatavyo. Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake. Taendelea kusoma. Asiyesingizia kwa ulimi wake, wala kumtenda mwenziwe mabaya, wala kusengenya jirani yake. Machoni pake mtu asiyefaa udharauliwa, bali huishi wa mchao Bwana. Ingawa ameapa kwa hasara yake, hayabadili maneno yake. Taendelea kusoma. Hakutoa fedha yake apate kula riba, hakutoa rushwa mwangamizi asiye na hatia. Mtu atendaye mambo hayo hataondoshwa milele. Watu wa Mungu, ni nani mtu aendaye kwa ukamilifu? Ni mtu wa namna gani? Utamjuaje mtu huyo? Mtu ambaye ni mkamilifu, ambaye atakaa patakatifu pa Mungu. Ni yule aliyejazwa na Roho Mtakatifu na nguvu za Roho Mtakatifu. Ukijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu, utakuwa mkamilifu, kwa sababu ni Mungu anaishi ndani yako. Mungu amefanya makazi ndani yako. Roho itakuwa na nguvu kuliko mwili. Utaenenda kimwili, utaenenda kiroho zaidi. Na utamtambuaje mtu aliye na Roho Mtakatifu? Vitu gani vitakuonyesha kwamba huyu mtu amejazwa na Roho Mtakatifu na ana nguvu za Roho Mtakatifu? Lazima kuwa kuna viashiria. Wagalatia 5:22-23 inatuambia, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Pokea sijui ya mambo hayo hakuna sheria. Ndio matunda ya upendo. Ukiwa na Roho utakuwa na hivi vitu. Wakolosai 3:14, zaidi hayo yote jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Ili uwe mkamilifu lazima uwe na upendo. Naendelea. Ya kusema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba ili haya upato na uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tunaona upendo ni muhimu sana mbele za Mungu, watu wa Mungu. Ni muhimu sana. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Upendo uvumilia, upendo ufadhili, upendo wa usudu, upendo utakabali au jivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, haoni uchungu, hauhesabu mabaya. Watu wa Mungu. Haufurahi udhalimu, bali ufurahia pamoja na kweli. Uvumilia yote, uamini yote, utumaini yote, ustahimili yote, upendo upungui neno wakati wote, bali ukiwapo nabii utabatilika, zikiwapo lugha, watu wa Mungu, itakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika, kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabatilika. Watu wa Mungu, tunaona kwamba upendo ni muhimu sana. Upendo ni muhimu sana. Yaani hata kama wewe ni nabii kiasi gani, una karama gani kubwa kiasi, kama una upendo mbele za Mungu wewe si kitu. Yaani hiyo ni kama wewe unatimiza tu ile kusudi la Mungu, lakini motoni utaenda kwa sababu umekosa upendo. Umekosa upendo kabisa. Wapenzi, na mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu naye amjua Mungu. Yeye asiyependa kumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Kama wewe upendi, umpendi jirani yako, umpendi adui yako, wewe hujajua bado Yesu Kristo alimwaga damu yake kwa ajili ya watu wote dunia nzima. Watu waokolewe. Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndio amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza, na ya pili yafanana nayo. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili utegemeza Torati yote. Watu Mungu, Biblia inazidi kutokazia kuhusu upendo. Ukiwa na upendo utakamilika kwa kila sita, kwa sababu iko ni kifungo cha ukamilifu. Watu wa Mungu, tupendane, tupendane, tutailisi Yerusalemu mpya. Asa, unaweza ukawa mtu wa Mungu, wewe ni mwalimu mzuri wa neno la Mungu, unaweza ukawa ni nabii mzuri, unaweza ukawa na karama nzuri sana, huduma nzuri, lakini kama ni mtu wa kulipa kisasi, mtu wa masengenyo, mtu ambaye hujishushi, yani haujishushi, hujinyenyekeze mbele za watu, wewe hauna upendo. Yaani kuna watu ambao hadi leo wamebeba visasi moyoni, hawasamei watu wa ndugu zao au
watu wao wa karibu au mtu yoyote. Yani ametendewa kosa amelibeba. Bado anaenda kanisani, anaenda anasema Mungu nisamehe. Mungu hawezi kukusamehe kwa sababu wewe umeshindwa kumsamehe jirani yako. Ni upendo tu ambao Mungu alimtoa mwanae wa pekee aje sisi, aje hapa duniani kwa fomu ya mwanadamu, aje kutusafisha dhambi zetu, kutuleta katika wokovu. Sasa kama wewe ulifanyiwa upendo na kwa njia ya neema tu, kwa nini ushindwe kumsamehe ndugu yako? Unamsengenya, bado unakuwa ni mwizi, eh? Alafu hapo bado unasema kwa kuwa mimi ni nabii mzuri, ninatoa unabii na unakamilika, basi mimi nitaenda mbinguni. Hapana, watu wa Mungu, amri kuu ni upendo, eh? Kwa sababu Mungu mwenyewe ni pendo. Kama una upendo, haujamtambua Mungu. Mungu abariki, mwe na siku njema, usisahau kusubscribe. Asante.